Naitwa Anna Yaki. Mimi niko shule ya Embrikani kuna huko Loitoktok. Sasa mimi nilipokuwa okay, hapo mbeleni kabla tulipokuwa na livestock hatukuwa na shida, tulikuwa tunapata school fees freely, tulikuwa tunavaa vizuri, tulikuwa tunakula vizuri, lakini ng'ombe zilipoisha, unaona, most of the time tunatoka shuleni juu tunafukuza school fees, tunakuja tunakaa nyumbani. Sasa hii tuna mbuzi 50, sasa hiyo mbuzi 50 ndio tunategemea kwenda school fees, ndio tunategemea kaa chakula. Juu saa mwenye babangu sasa hii amezeeka, sasa kuna venye atatu take care. Sasa hii mwenye anatu take care ni huyu brother yetu, sasa ndiye anatu take care. Hata hatufai kuishi huku, nafaa kuishi huko Loitoktok. Huko Loitoktok ndo kwetu. Sasa hiyo kiangazi ndio ilitufanya tukahama. Ng'ombe zilikuwa zinakufa tukikuja njiani, tukahama hadi huku, tukikuja sasa hii tukaomba hapa tukaishi tu. Hizo ng'ombe zilikuwa zimeisha kabisa. Lakini ng'ombe zilipoisha, tukapata shida school fees. Sometimes tunategemea basari. Basari ikiisha, tunafukuzwa nyumbani. Tukifukuzwa nyumbani, mbuzi moja inauzwa. Alafu naenda shuleni, naenda na kaa 2 months, nafukuzwa tena, naenda nikifukuzwa rate. Saa hii nafaa kuwa shule, saa hii. Lakini kwa sababu ya school fees, saa ndio maana bado sijaenda. Nilikuwa ni report leo, saa siku report juu ya school fees. Amen.